طلب العلم فريضة على كل مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، له الحمد في الأولى وفي الآخرة، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ الكبير أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي الجماعلي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان: باب صلاة الخوف. باب صلاة الخوف، huu ni mlango wa swala ya khofu. huu ni mlango wa swala ya khofu. anakusudia al-Imam al-Hafidh rahimahullahu ta'ala kuelezea namna ya kuitekeleza swala katika kipindi au katika hali ya hofu ya mtu kuogopa adui, na si kwamba atakuelezea kuna swala mpya atakuielezea. La, hakuna swala mpya inaitwa salatul khawf, bali anaelezea swala hizi tunazoziswali ikitokea mtu yuko katika hali ya hofu, kwa kuwa mwanadamu hupita katika sehemu tofauti tofauti na vipindi tofauti, na pengine yakamkuta matukio tofauti, na swala ni katika ibada ambazo haziruhusiwi kuachwa. Na hapo ndio utajua uzito na nafasi ya swala. Hakuna nafasi kwamba sasa wewe umepewa udhuru kwamba basi wewe usiswali kwa hali ulionayo hii, basi wewe usiswali. Hakuna aliyepewa udhuru huo, maadamu ni mukallaf na akili yako au roho yako iko katika mwili wako. Kusema mukallaf kwa maana wewe ni baligh mwenye akili timamu, na maadamu roho iko kwenye kiwiliwili chako, basi swala ni wajibu juu yako katika hali yoyote. Sasa inaweza ikatokea kwamba wewe kwa wakati huo katika mazingira ya hofu, pengine umevamiwa na maadui, wakati wa swala umeingia, na pengine wakati utatoka hali itaendelea hivyo hivyo siku nzima, siku mbili, mwezi, hamko katika hali ya amani. Kuna utaratibu wa kuswali. Au umefukuzwa na mnyama, labda uko mwituni huko, fukuzwa na simba au mnyama yoyote, wakimbia wewe kuinusuru nafsi yako, uko katika hali ya hofu. Sasa kuna utaratibu gani wa kuswali? Ndio hili atakakueleza hapa kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na salatul khawf, mwanzo wa kuwekwa kwake, utaratibu wake ilikuwa ni mwaka wa 6 katika hijra, na sababu ni watu walipokuwa katika vita vya Dhatur Riqa'. Kwenye vita vya Dhatur Riqa' ndipo zikaja aya za kuonyesha Waislamu namna ya kuswali, kuelekeza Waislamu namna ya kuswali katika hali hiyo ya hofu. Lakini yote haya yanafanyika kwa lengo la kumpa takhfifu Muislamu na kumfanyia wepesi katika kuitekeleza ibada hii adhima
ya sala. Lakini si ajabu, hebu tazama watu wanakwenda kwenye kupigania dini ya Allah, wakati huo wameshika mapanga yao na mikuki yao na mishale yao, wanakwenda kupambana na jeshi la waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, na hawa wamemwamini Allah wanakwenda kupigana kuitetea dini. Ilikuwa ni mazingira yatosha tu kwamba basi nyinyi kwa sababu mtapigania dini mmepewa ruhusa msiswali kwa udhuru huu, lakini sheria hapana, mswali. Sasa hebu jitazame wewe katika mazingira ulionayo, pengine ni hawa wanashughulishwa na jambo la kuipumbazisha nafsi yako tu, swala ya kupita. Pengine utazama mpira, umeingia uwanjani kwenye uwanja wa mpira, utaki kutoka, umekwenda kwenye jambo la kipuzi, uko maskani au umelala tu, swala zapita wala wewe hujali. Musiba adhima. Sallallahu lana wa lakum al-afiyah was-salama. Kwa hiyo mlango huu ni muhimu. Tasoma ameweka hadithi chache, pamoja na kwamba vitabu vingine kuna hadithi nyingi, lakini kwa kuwa muallif wamejilazimisha kutaja hadithi zilizomo katika sahihi mbili tu ambazo wameafikiana al-Bukhari na Muslim, kwa kutaja hadithi chache zinazotosheleza. Unasema an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة الخوف, alituswalisha sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama swala ya wakati wa khauf. Salla bina, alituswalisha sisi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam salat al-khawf, swala ya wakati wa khauf, fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya masiku yake, yani katika baadhi ya vita, fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya siku zake za vita, allati laqiya fiha al-aduwa. Hii ziada katika baadhi ya vitabu hakuna, lakini ziada ipo katika hadithi. Allati, masiku ambayo laqiya fiha al-aduwa, alikutana katika masiku hayo na maadui. Alipowaswalisha anasema faqamat ta'ifatun ma'ahu, likasimama kundi moja pamoja na yeye, wa ta'ifatun bi'iza'il aduwi, na likasimama kundi jingine uelekea wa maadui au usawa wa maadui. Faqamat, tabii tuonyeshe kwa vitendo hapa leo ili fahamike. Faqamat ta'ifatun ma'ahu, likasimama kundi moja pamoja na yeye, wa ta'ifatun, na kundi jingine bi'iza'il aduwi, upande au kuelekea wa maadui, upande wa maadui. Kuna kundi jingine likasimama likaelekea walipokuwa maadui. Fasalla billadhina ma'ahu rak'atan, akawaswalisha wale ambao walikuwa pamoja na yeye rakaa moja. Thumma dhahabu, kisha wakaondoka. Wajaa al-akharuna, na wakaja wengine. Fasalla bihim rak'atan, akawaswalisha wao rakaa moja. Wa qadat at-ta'ifatani rak'atan, na yakamalizia au yakalipa makundi mawili rakaa moja moja. Hii ni sura inayoelezea pindi atakapokuwa mko kwenye kikosi na adui yenu yuko upande mwingine ambao sio qibla. Tujalie kama hapa tulipo qibla, sisi tunaelekea upande wa kaskazini. Sasa tujalie kwamba adui yuko upande wa kusini mashariki, yani yuko upande huu. Tusimame watu watatu hapa mbele na imamu wao, alafu watu watatu wengine wasimame nyuma yao. Tueni nafasi kidogo, fanyeni haraka ili paeleweke. Watu watatu tu wa mbele, watatu nyuma, na mmoja wa imamu. Safu, pengine safu.
Simama hapo hapo. Simama hapo. Simama. Ongeza mtu mwingine. Simama. Sasa itakofanyika tujalie kwamba sasa maadui wako upande huu. Huku tukipiga. Hawa wamesimama na silaha zao Mwelekeo wapi? Adui huko. Tangeni safu, msheni safu. Kwa hiyo swala itaswaliwa huku, imamu atawaswalisha hawa rakaa moja. Sogeni basi kidogo. Bwana si wewe. Hawa wataswali rakaa moja. Mfanya haraka hali kama kawaida, utaswali, ufunga swala, watarukuu, utanyanyuka, yani tunavyote vya swala, alafu utasujudu. Ni mfano tumetoa. Basi weka, yani hawa tayari swali rakaa moja, hawa wako hapo umelinda, hawa wamebeba silaha zao wanalinda. Kwa sababu wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Kwa lazima khudhu hidhrakum. Kwa hiyo watasimama na silaha zao na linda maadui wako kule. Sasa imamu huyu atakiswalisha kikundi hiki cha kwanza. Kikundi cha pili kimesimama kuelekea maadui. Wakishaswali rakaa moja na imamu hawa wataondoka. Sasa nyinyi ondokeni. Hawa wataondoka. Kwenye swala wala lakini wataondoka wataelekea huko. Watakuja hawa watasimama nyuma yao, usimama. Atawaswalisha rakaa moja. Wale waswali rakaa moja na hao waswalisha rakaa moja. Salini. Kwa hiyo wao wataswali rakaa moja pamoja na imamu wao, hao watakuwa wasubiri wanalinda. Lakini wako kwenye swala, washaswali rakaa moja. Kisha imamu atatoa salamu. Alafu hawa waliobaki wenyewe watakamilisha kwanza hawa swala yao rakaa moja, kwa sababu ni rakaa mbili tutaswaliwa. Tutaswali rakaa moja hawa, wakimaliza wanakaa sehemu zao na hawa watarudi wataswali rakaa moja utamaliza kila mmoja kivyake. Umeeleweka? Hapa itakapokuwa adui yuko katika upande ambao sio kibla, kama yuko huku au yuko huku au yuko kule, lakini upande wenyewe sio kibla, kwa sababu akiwa adui kwa upande wa kibla kuna sura nyingine itaelezwa. Umeeleweka? Mtasimama tena, lakini mtaonyesha baada ya hapo. Nyinyi wenyewe mlionyesha mmeelewa. An Yazid bin Ruman, imepokewa kutoka kwa Yazid bin Ruman, an Salih bin Khawat bin Jubair, kutoka kwa Salih bin Khawat bin Jubair, amman, kutoka kwa yule ambaye salla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yazid bin Ruman yeye anapokea hadithi hii kutoka kwa Salih bin Khawat bin Jubair al-Awsi radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala au rahimahumullahu ta'ala. Salih anaipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba, lakini hakumtaja. Yeye amesema amman, kutoka kwa yule ambaye salla ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapo muallif rahimahullahu ta'ala ametaja mwisho kwamba makusudiwa ya huyo aliyeswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Sahal ibn Abi Hathma. Sahal ibn Abi Hathma ndiye aliyekuwepo pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala hiyo. Sasa anasema aliswali kutoka kwa yule ambaye aliswali pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam salata dhati riqa'i, salata al-khawf, swala ya vita vya dhatu riqa', ambayo ni swala ya khawf. Aliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya khawf, katika siku ya dhatu riqa'. Anna ta'ifatan saffat ma'ahu, kwamba kundi moja lilipanga safu pamoja na yeye, wa ta'ifatun wijaha al-adu, kama ile ya kwanza, na kundi jingine lilikuwa usawa au uelekea wa adui, upande wa adui, kama tulivyoeleza hapa katika
pigwa mfano katika hii ya kwanza. Fasalla billadhina ma'ahu rak'atan, akawaswalisha wale ambao yuko pamoja nao rakaa moja. Thumma thabata qa'ima, kisha akathibiti hali ya kusimama. Kwa imamu akasimama akawasubiri wale hao, wakaondoka wakaenda wakakaa mahali pa wale wenzao, na wale wenzao wakaondoka wakarudi katika sehemu hiyo, wakawashikia wale lindo lile. Wa atammu li anfusihim, na wakatimiza wenyewe. Thumma ansarafu, kisha wakaondoka. Afwan, sasa hapa sura hii ilivyo pana utofauti na hadithi ya kwanza kidogo, pana tafsiri hapa. Hebu rudini tena, simameni basi. Hawa safu ya kwanza waliswali na imamu, sijeni kidogo. Hawa wameswali na imamu rakaa moja, basi onyesha tu ile rakaa moja خلاص, yani rakaa moja imeswaliwa. Kwa hiyo tujalie kwamba hii ni moja. Sasa imamu ashaswali nao hawa, imamu akanyanyuka kusimama, sogea mbele kidogo. Hawa watu wa safu ya kwanza hawa watakamilisha swala rakaa ya pili, imamu atasimama hivi hivi. Hawa watakamilisha swala rakaa yao moja, imamu atasubiri hivyo hivyo. Ashaswali rakaa moja, hawa watamaliza swala yao. Wakishamaliza kushatoa salamu, watu wa safu ya kwanza wanaondoka, swala yao ishaisha. Kwa hiyo watakuja hawa walikuwa wakilinda, watasimama na imamu. Sasa imamu atawaswalisha rakaa moja na wao. Hawa washamaliza kuswali, wako kwenye kulinda. Kwa hiyo imamu, asikilizeni kidogo kabla hujatoa salamu, subiri kidogo hapo hapo. Anasema thumma thabata qa'ima, kisha imamu atathibiti hali ya kuwa mwenye kusimama. Wa atammu li anfusihim, na watatimiza wao wenyewe, kushatimiza wale. Thumma ansarafu, kisha wataondoka. Fasaffu wajaha al-adu, watasimama safu uelekea wa maadui, yani usawa wa adui. Wajaat at-ta'ifatu al-ukhra, litakuja kundi jingine ambalo ndio hili sasa. Watakuja hawa, fasalla bihim ar-rak'a, atawaswalisha wao rakaa moja. Allati baqiyat, ambayo imebakia kwa nani? Kwa imamu. Thumma thabata jalisa, kisha atathibiti hali ya kukaa hapo hapo, atakaa. Wa atammu li anfusihim, simameni sasa. Hawa watatimiza wenyewe sasa. Swali rakaa moja na imamu, na wao timizeni swali, rudini kwenye kukaa. Kisha swali umrukuu, umesujudi, kila kitu, wamekaa pamoja na imamu. Thumma sallama bihim, kisha atawatolea salamu, yani imamu atatoa salamu pamoja nao. Salamu na watatoa salamu. Kwa hiyo wale walidiriki takbiratul ihram na imamu, na hao walidiriki salamu na imamu. Tumeeleweka? Umeelewa jamani? Kwa hiyo ni faida ya kukaa darasani, kwa sababu mtu anasikiliza tu hawezi kuelewa kinachoendelea kitu gani. Sawa? Si wale washamaliza kuswali wenda zao tu, wale wanakuja hawajaswali wanapanga na imamu. الرجل الذي صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو سهل بن أبي حثمة, yule mtu ambaye aliswali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sahal bin Abi Hathma, yote ni Bukhari na Muslim. An Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala, aina nyingine inakuja hiyo, shahidtu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilihudhuria pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam salat al-khawf. Jabir nilihudhuria sala ya khawf. Fasafafna saffain, tukasimama safu mbili, au tukapiga safu mbili, au tukapanga safu mbili. Thumma raka'a wa raka'na jami'an, kisha akarukuu, tukarukuu sote. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku', kisha akanyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu. Farafa'na jami'an, tukanyanyuka sote. Thumma inhadara bis-sujudi was-saffi alladhi yalihi, kisha akaporomoka kwa ajili ya kusujudu na safu ile ambayo inamfuatia. Safu ni mbili, sasa safu ya kwanza Mtume صلى الله عليه وسلم akaenda naye kwenye sujudu. Waqama as-saffu al-mu'akhkharu fi nahri al-adu, na ikasimama ile safu ya mwisho mbele ya adui, sababu nahri ni kitobu cha shingo, wao wamekaa kuelekea wale. Kwa hiyo fi nahri al-adu ay amama al-adu, mbele ya adui kumsimamia, kwa maana kwamba wakawa wamesimama wao kutazama maadui.
falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sujuda, alipomaliza mtume sallallahu alaihi wasallam as-sujud, waqama as-safu alladhi yalihi, ikasimama safu ambayo ilimfuatia, inhadara as-safu al-muakhkhar bis-sujudi waqamu, ikaporomoka safu ile ya mwisho kwa ajili ya kusujudu na wakasimama. Dhibitini hapo. Thumma taqaddama as-safu al-muakhkhar, kisha ikatangulia mbele ile safu ya nyuma, wa ta'akhkhara as-safu al-muqaddam, na ikatangulia mbele safu, ikarudi nyuma safu ya mbele. Thumma raka'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa raka'na jami'a, kisha akarukuu mtume sallallahu alayhi wasallam, tukarukuu sote. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i farafa'na jami'a, kisha akanyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, tukanyanyuka sote. Thumma hadara bis-sujud, kisha akaporomoka kwa ajili ya sujud. Was-safu alladhi yalihi, na safu ile ambayo imemfuatia. Safu ile imemfuatia sasa hivi ni ile ilikuwa ya nyuma ile, sasa ile ilikuja mbele, na wa mbele wakarudi nyuma kwa safu ya pili. Alladhi kana muakharan fi rak'ati al-ula, ambayo ilikuwa ni safu ya nyuma au yenye kucheleweshwa katika ile raka ya kwanza. Waqama as-safu al-muakhkhar fi nahri al-adu, na ikasimama ile safu ya nyuma usawa au mbele ya adui. Falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sujuda, alipomaliza mtume sallallahu alayhi wasallam sujud, was-safu alladhi yalihi, na safu ambayo inamfuatia, inhadha as-safu al-muakhkhar bis-sujudi fasajada, wakaporomoka au ikaporomoka safu iliyokuwa nyuma kwa ajili ya kusujudu, wakasujudu. Thumma sallama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sallamna jami'an, kisha akatoa salamu mtume sallallahu alayhi wasallam, tukatoa salamu sote. Qala Jabir, amesema Jabir, kama yasna'u harasukum haula'i bi umara'ihi, yani tulisimama kama wanavyofanya walinzi wenu hawa kuwafanyia viongozi wao, kama vile wanavyofanya walinzi wanavyowalinda viongozi, wanakuwa makini na silaha zao na kila kitu chao, na sisi tulikuwa hivyo hivyo. Dhakarahu Muslim bitamami, ameitaja hadithi hiyo Muslim kwa ukamilifu wake. Wa dhakara al-Bukhari tarafan minhu, na ameitaja al-Bukhari sehemu katika hiyo hadithi. Wa annahu salla salata al-khawf ma'a an-nabi, na kwamba yeye aliswali swala ya khawf pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam fi al-ghazwati as-sabi'a, katika vita vya saba, ghazwati dhati ar-riqa', vita vinavyoitwa dhatu ar-riqa'. Watu walivaa matambara kwenye miguu, ndio wakaitwa dhatu ar-riqa'. Viatu vya hofu zilichanika, kwa hiyo watu wakafunga matambara kwenye miguu yao, yani baadhi yao ilitokea hivyo. Haya, nataka wale walioelewa sasa ndio mwisho, pamoja na maelezo sasa, yani wasimame kwa kutoa maelezo kwamba hapa ni hivi, hapa ni wakati huo adui yuko upande wa qibla. Na mbona umepungua sasa? Fanyeni haraka. Safu mbili. Anatoa maelezo. Haya, tueni maelezo watu wasikie. Lete mpe meke. Au watu wa maelezo mwingine mpe maelekezo wa imamu. Imamu aonyeshe vitendo. Toa maelezo. Inakuwaje? Kwa maadui kwa upande wa kibla, mbona safu zenu hazijanyoka? Ndio watu waweza kufahamu kwamba kumbe safu za vitu vyote tu. imamu ataswalisha, tutarukuu naye pamoja, akitoa maelezo yao ndio unafanya unatekeleza. Maswali kabisa, naona kama kwa hiyo akirukuu imamu tutarukuu naye pamoja na kusudia na safu, yani akirukuu imamu na nyinyi mtarukuu, na safu ya nyuma pia nayo tutarukuu naye. Maana watu sasa fahamu tutarukuu pamoja kwamba tuko sawa sawa. Allahu Akbar sote. Hapana, kama sisi safu zetu zote tutarukuu, ndio kusudia safu zote zitarukuu. Na watamfuata imamu, lakini macho mbele, angalia dunia adui za kaja.
na tarudi pamoja, tutanyanyuka pamoja. Imamu akisema sallallahu alaihi wasallam safu zote zitanyanyuka. Kwanza yafaa hii kuonyesha swala. Naam, kuonyesha swala kama yafaa. Silifanyika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliswali kweli? Naam. Lakini aliswali kweli? Aliswali kweli, lakini sasa utaratibu si ndio kwa niseme mfano kwa sababu tayib sujudu. Sasa wakati wa kusujudu ngoja kwanza maelezo. Wakati wa kusujudu safu ya nyuma itabaki hali ya kusimama, kusujudu safu ya kwanza. Hii itakuwa inaelekea maadui. Tafadhali. Naam. Basi khafif, yani mujarrad wa sura. Naam. Kama tunasujudi kama kawaida mara mbili, alafu toa maelezo kwanza. Kwa maana sisi tutasujudu naye alafu tutarudi. Huyo ataendelea kukaa hapo sio? Yeye atakuja tasubiri mpaka imamu atasimama, atabaki. Sitatimiza anabakia, alafu hao wanafanyaje? Tasimama. Wanakwenda wapi? Unasimama unafanya simameni. Sio hivi? Chukua hicho kitabu. Simama na kitabu. Imekuja kwamba baada thumma hadara bisujudi wasafu alladhi yalihi, kufanya sisi kwenda katika sijida, waqama al-mu'akhkharu fi nahri al-adu, kama safu ya nyuma upande wanaangalia upande wa lamma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam matwafu alladhi yalihi, tukasimama, inaonekana sura tukasimama sisi pekee, tukasimama hivi, alafu mkofanyaje? Mkishasimama mfanyaje? Sisi turudi nyuma kwa sababu basi msogeni hivi, yani hivi mnasogea bila wapeni nafasi wapite, nyinyi mrudi nyuma. Alafu ukisharudi nyuma itakwenda kusujudu hii safu ambayo ilikuwa imechelewa. Hao walirukuu tu pamoja na imamu. Naam. Walifikia kwenye rukuu wakawa wamesimama. Sasa watakwenda sijida wao. Naelewa sura ilivyo. Yaani wale baada ya kutoa nafasi hivi kutanua, wale wakapita wakasogea mbele, wale wakarudi nyuma. Safu ya kwanza ikarudi nyuma, safu ya pili ikasogea mbele. Kwa sababu waliishia na imamu kwenye rukuu, watamalizia sujudi yao. Itakuwa wale wameswali rakaa moja na imamu na hawa wameswali rakaa moja na imamu. Haya, kinachofuatia falamma qada maelezo tusikie. حضر الصف بالسجود وقام ثم تقدم. نعم, ilikuwa hao wamaliza sujudi kabla sisi hatujarudi, ilikuwa wamaliza sujudi kabla hawajarudi, wakawa kule nyuma. فلما قضى النبي السجود أقام الصف الذي يليه انحدر الصف الآخر بالسجود. kana hao walikuwa sujudu huko wasujudi nyuma. baada ya hapo tutapishana, mbona mmesogea mbele? Mlisikiza maelezo? Kwa hiyo watasujudu wakiwa bado wako katika sehemu yao ile kupata neno. Tunafanya sujudi hapo hapo mlipo, kwa maana mtamalizia ile sujudi ya raka ya kwanza ndio mlifika kwenye rukuu tu pamoja na imamu, alafu atasimama sasa. Naam, baada ya kusimama tutapishana. Tanweni nafasi wapite sasa, tanua huko na tanua watapita na nyinyi mrudi nyuma, rudi nyuma. Hawa watakuwa safu ya mbele sasa na wale safu ya nyuma. Haya, kinachofuatia hapo inaonekana sasa na imamu na bidii yake sasa. Inaonekana ndivyo. Ndio hivyo. Imamu inabidi kunyanyuke bwana. Watu waswali wagaa hii sura tunaswali rakaa nyingine ya pili. Vile vile kama ya kwanza. Tarukuu pamoja. Tarukuu pamoja. Imamu sikiza maelekezo kwanza. Nyanyuka pamoja.
sujudu thumma hadara bisujudi was-safu alladhi yalihi safu ya mbele sasa tungulia na safu ya nyuma itakuwa katika uelekeo alafu malizeni haraka kidogo kwa mtamaliza sujudu ukishamaliza sujudu inakuwaje tunakwenda kusujudu sisi safu ya mbele nyuma hawa hawasimami sura hapa inaonyesha wasimami lakini tutakuwa tunaangalia atakuwa wasimami sasa hawa watakwenda sujudu ataka sujudu lakini hawa hivi hivyo wamekaa pamoja na imamu tutakuwa tumekaa tahiyatu pamoja sasa subiri salamu ya imamu baada kwa imamu atatoa salamu pamoja lakini safu ya kwanza itaswali rakaa moja yani kwanza watarukui wote tutaswali mpaka kwenye rukuu pamoja na imamu safu ya kwanza na ya pili lakini wakishaitadili wakienda kwenye sujudu safu ya kwanza peke yake ndio itakwenda kwenye sujudu pamoja na imamu wakimaliza kusujudu wale safu ya kwanza itasimama wakisimama safu ya kwanza watasimama kuangalia upande huo wa adui sasa ambao ni upande wa qibla safu ile ya pili itamalizia sujudi na wao utasujudu na swala inakuwa kwa takhfifu sababu watu katika hali ya hofu kwa hiyo wale watasujudu sijda zao mbili wakimaliza watasimama na kadhalika imamu naye atasimama lakini sasa patakuwa na kazi ya kupishana watatanua kidogo utatoa nafasi safu ya nyuma itakuja mbele na wao wapate fadhila ya safu ya mbele utasogea mbele na safu ya mbele itarudi safu ya pili ya nyuma ikifanyika hivyo sasa itafanyika kama vile kwenye swala katika raka ya kwanza imamu atasimama atarukuu pamoja na safu zote mbili ataitadili na safu zote mbili wakati wa sujudu safu ya kwanza ambayo mara ya kwanza katika raka ya kwanza ilikuwa ni safu ya pili ile safu ya kwanza sasa atakwenda nao mpaka kwenye sijda wale watasimama vile vile akishamaliza sijda watakaa alafu safu ile ya pili sasa ambayo raka ya kwanza walikuwa ni safu ya kwanza watasujudu na wao akishamaliza sijda tashahud imamu atatoa salamu pamoja na wao kwa salamu wote mfahamu haya lakini watu walikuwa na salabu katika dini yetu na swali lakini na adui na hali ni ngumu na wengine wakati mwingine mtu alinda aswali kalingwa mshale chap umemwingia au chomoa au rusha aendelee na swala apigwa mshale mwingine au futa uchomoa itokee kwa nani wala mtu harudi katika swala asema tena sio kama kuogopea waislamu kwamba wanaweza kuvamiwa nyingine fusha swala lakini ndio hivyo haya pangeadhiniwa wakati wa adhana umefika nilijua tutamaliza mpaka kitabu janaiz lakini pengine tukasoma janaiz kesho طيب na tukimalizia katika maelezo kuhusiana na swala hili sasa mfano labda wako katikati ya swala maadui wakaamua kufanya mashambulizi au wakavamia ikawa sasa huu utaratibu uliowekwa hauwezekani tena yani utaratibu huu wa kuswali safu ya kwanza sio safu ya pili au yani mambo yashavurugika maadui pengine wavurumiza makombora huko kupiga risasi nyingi tu itakuwaje watu wataswali kwa kadiri ya hali ilivyo wataswali hali ya kuwa wanatembea na hali ya kuwa wanakimbia ima kwa miguu au kwenye vipando utaswali hivyo hivyo ukipata fursa ya kurukuu utarukuu kisha anaendelea mbele ukipata fursa ya kusujudu utasujudu pengine anaweza kurukuu hapa akienda kusujudu mbele huko baada ya kilomita 2 alhasil ni kwamba mujibu wa hali itakapokuwa sasa mambo yakichafuka basi itakuwa lakini mathalan ikitokea mtu ameshughulishwa sasa moja kwa moja hii ni kwa sababu ya ile kauli yake Allah fattaqullaha mastata'tum sasa mtakuwa mwambiwa mche Allah muogope Allah na muabudu yeye kwa kiasi kile mtakachoweza lakini sasa itakapokuwa hali imekuwa zaidi ya hivyo
kiasi ambacho mwili na akili yote imeshughulishwa na mapigano, hakuna muda, basi watapewa udhuru mpaka wakati wa kwisha ile jambo, mpaka hali hiyo ishe ndio wataswali, kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita vyake. Tumesoma sisi katika hadithi zilizopita hapo nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua mbaya makafiri. Aliposemaje? Hadithi inasemaje? mala Allahu, tumesoma hadithi katika awqati salani, istaja sema hadithi inasemaje? mala Allahu ajwafahum wa quburahum an-nar. kwa nini? shaghaluna an salati al-wusta. Allah tabaraka wa taala yajazi matumbo yao na makaburi yao moto, kwa sababu umetushughulisha sisi na swala ya al-asr. Kwa hiyo akaiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-ghurub, lakini hali ilikuwa ngumu. Kwa hiyo ikitokea hali kama hiyo, sasa udhuru umekuja hapa. Lakini kama hali haiko hivyo, basi utaratibu ndio huo. Utaratibu utafuatwa hivi, au watu vijana ni warukubana, wakati mwingine wataswali kwa kutembea kwa miguu na hali ya kuwa ni vipando, imeruhusiwa hiyo hali itakapokuwa. Mathalan wafukuzwa wewe na mnyama kwa mwituni, hakuwatii, kunaye tu kila unapokimbia anakuja, na ukiangalia jua hilo lazama huja swali ile asiri, basi utaswali hali ya kuwa unatembea au unakimbia. Umefahamu? Hutaacha kuswali, sababu ukisimama atakupata, mathalan atakutafuna, au maadui wafukuzwa na majambazi, inawezekana pia ni hali zinaweza kumtokea mtu. Kwa kujiokoa nafsi yako, pengine kwenye kipando wafukuzwa wewe, na wakati unakwenda, basi utaswali katika hali hiyo utakokuwa nayo. Kwa hiyo ni mmoja vita hivi vilivyotajwa, hivi ni vita vya kizamani hivi, kutumia mapanga na mafimbo na mikuki na mishale, au hata vita vya kisasa vya kutumia makombora na watu na madarubini, wana hivi, wana kila kitu, wana rada, ndege na kila kitu. Hali iko namna hiyo, kadri ya istitaa, kadri ya uwezo utakuwezekania mtu. Nasema tena kwamba hii ni kuonyesha fadhila na ukubwa wa sala. Kama ingekuwa kuna mahali pa mtu kupewa udhuru, basi angepewa udhuru hapo, bwana basi bwana usiswali mwezi huu mzima kwa sababu umeshughulishwa na jambo la dini, wewe usiswali. Lakini hapana, swali hivyo hivyo. Na kadhalika jamaa, lao ungekuwa jamaa ni kitu cha mchezo tu, ungekuwa kila mmoja aswali kivyake, lakini watu bado watakiwa kuswali jamaa katika sura kama hii. Ungeambiwa bwana swala wewe, swali wewe, wengine waswali huku, wengine wanalinda, basi kila mmoja kuswali kivyake, lakini bado jamaa, kuonyesha pia uzito wa swala ya jamaa. Barakallahu fik. Naam. Sio swali, hujajibu swali, unatakiwa mjibu. Naam. Sinimuuliza mimi, basi jibuni. Hivi sababu hadithi imeeleza aina tatu za swala ya hofu. Sura mbili itakapokuwa adui kwa upande wa qibla, sura ya hadithi ya kwanza na sura ya hadithi ya pili. Namna ya tatu itakapokuwa adui kwa upande wa qibla. Naam. الصلاة معك. نعم. طائفة أخرى لم يصلوا، ndio ile safu ya pili sasa. Wanalini mpaka wanatoka kumaliza. moja qaima.
waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak. Lakini pia inafanana na sura ya hadithi ya kwanza na ya pili, wakati adui atakapokuwa katika upande usiokuwa wa qibla. Ile kundi lilikuwa likilinda ambalo alikuswali lile. Sababu sura ya kwanza na ya pili ile kundi jingine halikuswali kabisa rakaa. Sura ya pili sasa hapa inaonekana adui anapokuwa upande wa qibla, hawa waliswali mpaka kwenye rukuu. Kwa hiyo watakuja katika baada ya kumaliza sujudi hawa, alafu nao watasujudu, alafu watasogea mbele. Lakini hapa aya inaelezea kundi ambalo halikuswali kabisa ile rakaa moja, ndio litakuja kuswali na imamu pale. Walitati ta'ifatun ukhra lam yusallu فيصلوا معك. kundi jingine tafadhali. Yatagawanyika kama makundi mawili hivi, wallahu aalam, lakini pengine tutasogea makundi mawili, taifa al-ula wa thania, itakuwa makundi mawili. Lakini sasa mathalan hawa watu watakuwa kwa milioni ngapi? Kwa sababu maswali kwenye uwanja nje, kwa mkipanga safu ule uwanja kule nje wa kutosha, mzakaa kama watu milioni ngapi? Safu mbili hazikutosha, mko hapo mpaka huko kilomita 4 au kilomita 5, safu moja, safu ya pili hivyo hivyo, alafu mkutosha mpaka zitimie safu 6 mathalan. Mlikuwa mko milioni ngapi? Vivyo itakavyokuwa wallahu aalam, lakini mtaganyika makundi mawili, Alafu mara nyingi katika hali kama hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigawa baadhi vikosi, watumia na amiri wao, tumia مثلا watu 70 na amiri wao na riwaya. Kwa wataswali kwa mujibu wa mgawanyo utakaogawanywa. Na hizi pia ndio taratibu za sasa hivi. Watu wanapokwenda vitani hawakai pamoja, watu 10,000 wote kwa mahali pamoja, wafanye hivyo. Wallahu a'lam. Bwana, maswali yamekuwa mengi sana. Azidi shuku Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala amezitaja hizo hali. Yani kuna hali sura hizi tatu katika sala ya khaufu, ambapo ima adui atakuwa yuko upande usiokuwa wa qibla kwa kupitia zile hadithi mbili, au adui yuko upande wa qibla kupitia hadithi moja, au hali itakapokuwa tete. Sasa mambo yamekuwa yameharibika, mapambano yameingia. Nasema kama ikiwa kuna uwezekano wa kupata fursa kuswali, mtu ataswali hali ya kuwa anatembea na hali ya kuwa yuko kwenye, yani kwa miguu au kwa kipanda. Atasujudu kwa kadiri atakapokuwa amepata nafasi, atarukuu hivyo hivyo, fattaqullaha mastata'tum. Lakini sasa asema itakapokuwa sasa mtu
hali imekuwa ni ngumu zaidi kiasi ambacho hapati sujudu wala rukuu wala hapati chochote, vita yameshughulishwa mwili wake na akili yake imeshughulishwa na mapambano, pigana, hawezi kuswali. Kwa hiyo hapa atakuwa na udhuru wa kuichelewesha. Yeye amezungumza hivi. Inawezekana ikawa watu wa zamani walikuwa wakipigana wapanga kwa upanga, kwa watu wakapigana mchana kutu, wapigana tu, ukifumba macho tu kitu kishaondoka. Sasa wafanyaje? Basi anasema kwa utaratibu huo basi itabidi itaingia kwenye ile kama alivyoshughulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na washirikina. Yakum barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta